tena weekend nyingine Dave akakuja. Nikita tena akakuja akafanya vile amezoea kubadilisha na kutoka. Sasa siku hiyo alienda akakosa kurudi. Akalala nje. Sasa alipokuja akapatana na Dave. Dave sasa hapo ndio walikosania akamchapa. Sasa alipomchapa hapo ndio aliweka kama grudge. Ni ukweli ama ni uongo kwamba alikushika? Ni uongo. Nilikuwa nadhani tu atashika siku moja then arudi. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi and this episode of my story comes to you from Othero. It involves a teenager who has falsely accused her uncle of sexual involvement with her because she was revenging against him curtailing her freedom. The uncle has been in remand for almost a year. And this complicates matters because her brother is seriously sick. Where does this family train their focus? Is it to the remand prison or to the hospital? Let's listen in. Asante sana mam kutukaribisha hapa kwako. Lakini tueleze jina lako, unafanya kazi gani, familia yako iko namna gani? Kwa majina naitwa Eunice Nyambura na nafanya kazi kwa soko Kagemi. Na familia yangu iko salama. Niko na watoto 5 na wajukuu 5. Kuna mtu anaweza jiuliza kama hao wajukuu, kila mtoto wako wako na mjukuu, manake uko watoto 5, wajukuu 5. Wajukuu 4 wenye nimelea wako na hawa ni wa mama moja. Wa msichana wangu mkubwa. Na huyu mdogo ni wa msichana mdogo. Okay. Kwa hivyo wote ni 5. Tuko hapa kwa sababu kuna shida katika familia yako. Mtazamaji, mgusie ni shida gani? Kijana wako mmoja yako wapi? Kijana wangu mmoja ako rumande Australia. Alishikwa kwa sababu ya mashtaka ya kwamba msichana huyu Nikita. Na Nikita ni mjukuu wako? Ni mjukuu wangu. Na kijana ni kijana wako? Ni kijana wangu. Kwa hivyo kijana ni anko ya Nikita. Kijana David ako rumande miezi mingapi? Alishikwa mwezi wa 5, sasa tuko mwezi wa 3. Inaonekana kama miezi 8 sasa. Anaelekea mwaka mmoja? Anaelekea mwaka. Ndio tuweze kuelewa vizuri, tueleze vile ambavyo ulijua kuhusu kushikwa kwake na process ya mashtaka. Ulikuwa wapi wakati uliarifiwa kwamba kuna kesi kama hiyo? Mimi nilikuwa hapa nyumbani. Kama kawaida mashughuli ya kila siku. Na kuna wakati baba yake alipigiwa simu ya kwamba aende Westlands. Sasa wakati huo ndio Nikita alikuwa ameenda kwa hospitali ya Westlands ya kwamba amelipiwa na akasema ni aniko yake. Ili hali aniko tulikuwa naye hapa nyumbani. Mko na kijana wako hapa? Nikita ilikuwa ya kwamba mama yake huyu alikuwa amelazwa hospitali. Na Nikita akaja, alikuwa amepotea sababu hakufanya mtihani wake wa mwisho hivi ili aende grade nyingine. Alipotea kama wiki 2 kabla, hakufanya mtihani. Na hata shule ilipofungwa hakukuja hapa ruhusa. Aliingia siku moja na akatoroka. Hivyo akawa amekaa Kagemi kwa hiyo ruhusa yote ya shule. Hata shule ilipofika kufunguliwa Nikita hakurudi nyumbani. Kagemi alikuwa kwa nani? Alikuwa anakaa na wasichana wengine pale St. Joseph. Juu tulikuwa tunamtafuta na kusikiza. Tulikuwa tunakaa mbeleni kabla tufahamie hapa. Tulikuwa tunakaa Kagemi pale juu hapo Kasiri. Sasa yeye anajuana na watu. Kagemi tumekaa kama over 30 years. Sasa anajua, amezaliwa huko, amekaa huko. Kwa hivyo anajuana na watu. Kwa hivyo alikuwa anakaa na hawa wasichana. Mara anatoka anaenda kwa mwalimu mwingine anaitwa Derito. Sasa tuliposikia hivyo tulienda kumtafuta na tukajua penye yako. Sasa si ndio shule ilipofika kufunguliwa, ikafunguliwa na ikapita kama karibu wiki moja. Ndio Nikita akafika kwangu, nikakuta usiku, juu ninakuanga hata usiku kabla nifunge, ninatumana kwa duka guka yake ananiendea unga. Sasa si ndio Nikita akakuja. Akaniambia shoshi. Akakuja akachukua
pesa nilikuwa nimeweka sababu kulikuwa kunanyesha. Nilikuwa nauza ile pesa nimeweka kwa ofaro na kuja naweka kwa ofaro ingine kwa kibada ili niwashe hapo kwa badala ya kuroweka. Alafu nikatoka. Yeye akakuja. Yeye anajulikana na washman, anakubaliwa kuingia, anajua funguo na wekeleaga wapi. Akachukua pesa akatoka. Sasa alipotoka, alipotoka, sasa baada ya hivyo nilirudi, nikaambia washman, kuna mtu ameingia hapa kwangu. Akaniambia msichana wako tu yule mkale kadogo ndio kameingia na sidhani kama kametoka. Kamwambia yuko hata sijamuona. Akaniambia hako amefaa hivi na hivi. Sasa tulipotoka kwenda nyumbani, tukampata kwa stage pale. Tuliposimama hivi tulimuona akitoka stage ile ingine ya ngambo ile akivuka stage yenye tunapadia. Sasa nikamsalimia, nikamwambia uko aje? Mbona umepotea hivyo? Hata hukuji nyumbani, ulienda hata huripoti hata kusema uko wapi? Tunakumisi, tumekukosa. Sasa ndio nikamsihi akuja nyumbani. Na nikamwambia shule imefunguliwa, mbona umekaa hata nje? Nilifikiria hata ukitembea utakuja urudi shule. Kaniambia yeye hataki kusoma. Juu hata alikuwa ameniambia bereni alipoambiwa na mama yake alisema haya hataki. Sasa ndio tulimpembeleza na guka yake tukamwambia hata kama hutaki kusoma, wacha twende nyumbani. Ni vizuri usiende kukaa na watu hata hii masaa ya saa 4 unaenda kwa nani? Saa 4 usiku. Ni kwa nani unaenda kulala? Na hata ni nani atakufungulia? Utaenda wapi? Si unaona ni madhara kwako kuwa kwa street peke yako ukitembea. Ako na miaka mingapi? Ako na miaka 14 sahi. Sasa ndio tulimpembeleza akasema mimi sitaki, nitahakikisha Dave amelala kwa selo hata kama ni siku moja. Nikamuuliza kwa nini? Kaniambia vile alikuwa ananikataza kwenda kwa marafiki yangu na hata akanichapa. Hiyo nitajiripishia. Sasa nikamwambia hata kama ni hivyo, we kuja twende. Tukaenda. Tukakuja, akakubali tukuje. Au nilimuuliza kuhusu pesa? Pesa nilimuuliza tu saa hiyo, nikamuuliza umeingia kwangu? Akasema hapana. Nikamwambia na pesa nilikuwa nimeweka mahali sioni na nimeambiwa ati niwe umeingia. Mimi sijaingia huko. Sasa nikastaka sababu ni mtu wa hasira na kurusha mikono na hata kuenda nikaona ataenda, nikamwambia ni sawa. Tuende nyumbani basi. Tukakuja. Tulipokuja ilikuwa ya kwamba huyu amelazwa Kenyatta na alikuwa atolewe the following day. Unasema huyu, unajua watazamaji wa David, sorry. Nani huyu Deno anaitwa Dennis. Wako na uhusiano gani na Nikita? Ni brother yake. Yeye alikuwa amelazwa juu alikuwa amerudiwa na ugonjwa, anakuwa na ugonjwa ya heart. Sasa alikuwa amelazwa tena Kenyatta. Sasa ilikuwa mama yake juu ako na mtoto mdogo, ilikuwa apate mtu wa kumshikia mtoto wakienda na yeye ili amuashe nje aweze kutoa huyu. Sasa si ndio kulikuwa na Saturday. Wakaenda. Nikita tukakuja hiyo usiku, tukaongea naye nikamwambia hata umefanya vizuri sababu mama hana mtu wa kwenda kumshikia mtoto na bakiaga hapa na mtoto akilia, lakini we umekuja, mtaenda na yeye umshikie, ukae hapo nje, aende atoe Deno ndio mkuje. Akasema sawa. Asubuhi yake wakaenda na mama yake na mtoto. Sasa mama yake akaenda kushughulikia Dennis kunini sababu alikuwa amedischargiwa. Akashughulika, wakamaliza, wakakuja. Walipokuja tulilala wote hapa hiyo Saturday. Kuamkia Sunday wakashida. By wote unamaanisha nani na nani? Tuambie tu wote sasa. Sisi nyumba yetu wote, baba yao, mimi na David na Irene mama ya Dennis na Dennis na Nikita na hawa watoto wawili watatu sasa hawa wadogo Dan na Tamara na Grace. Sote tulilala kwa hii nyumba. Tulikuwa hapa siku hiyo. Tukalala wote. Dave alikuwa amelala hapa. Na hawa mama yake na Nikita walilala pamoja hapa. Hawa wengine walilala juu. Sasa ndio sasa wakashida Sunday. Nilienda church. Alafu nikarudi. Kurudi wote walikuwa hapa pamoja na mama yao. Sasa the following day ilikuwa ni Monday na follow. Mama yake akamwambia nikitafanya hivi ili nikurudishe shule sababu umechelewa wiki moja. Wacha uendanishe na shoshi. Uende kwangu, mama yake alikuwa anakaa Rulesho.
pale hivi ukiteremka kwenda Mishigui. Aende alete uniform ndio kesho yake waamkie shule, amrudishe shule sababu ilibidi mzazi amrudishe sababu amechelewa. Sasa ndio tulienda na Nikita. Kufika pale juu aliniambia shoshi, hata kama ninaambiwa niende uniform, mimi sitaki kusoma. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mimi sitaki kusoma. Nikamwambia fanya hivi, mtu hasemagi tu hivyo, inakuaga na sababu, na inakuaga kila kitu chenye kiko mtu anasema lazima kiwe na sababu. Juu umewaza, umefikiria na ama umeona. Sasa fanya hivi, endea uniform. Ukuje, jioni twende nyumbani, tukae chini wote. Useme hivyo mbele ya watu wote. Ili tusikie shule hii ambao unakataa ni kwa nini? Ni shule mbaya ama ni nini umeona shule? Ama ni wewe mwenyewe umeamua hutaki? Sasa ndio alienda. Alienda akaleta uniform lakini hakurudi saa hiyo. Alileta uniform masaa ya saa 4 ya usiku. Saa ile tumekaa hata tumemngojea. Tukishindwa huyu mtoto kwani alikuwa mawapi? Tukamgoja akakuja lakini hakukuja saa ile. Tuko time saa ile mimi nimetoka kwenda kuchukua vikombe za mwisho nje. Na wakati guka yake ameendea unga kwa pale bottom. Akaingia, washman alimruhusu akaingia. Akaenda akaambia washman, shika hizi patia shoshi wakikuja. Alikuwa ametumwa pesa za shamba na mama yake, amuende kwa mama mwingine. Na huyo stepfather tena akampea pesa zingine na akamwambia hii 100 ni yako lakini hizi zingine pelekea mama. Sasa alipokuja yeye alitoka na pesa zingine, aliwasha zingine amerushanisha hapo kwa kabagi akaashia washman. Niliporudi nikaambia mama Irene, hizi vitu ni zako. Yule msichana amekuja ameniachia akasema nikupatie. Nikamuuliza tena ameenda wapi? Akaniambia yeye hajui. Kumbe wakati alitoka alirudi kukutana na guka yake hapo juu kwa petroli kwa Toto. Akakutana naye akamuuliza, Nikita, kwani umeenda wapi? Na ni wewe tulikuwa tumegoja twende home. Akasema mimi nimeenda kununua mandazi. Akamuuliza mandazi saa hii si twende njia ya kwetu ukinunuanga? Akasema hapana, ninaenda kununua mandazi saa hiyo. Anaongea kifuata akienda. Alikuwa anaenda kama kuna mtu amemgoja mahali. Sasa guka yake akashindwa sasa afanye nini? Yeye akakuja. Akaniambia nikamwambia vile nimekuta, naye akaniambia vile amepata. Ya kwamba amekutana naye na amemwambia ameendea mandazi. Sasa nikamuuliza ni mandazi anaendea tumgoje ama ni mandazi yenye anaendea akiedaga? Akasema hapana, huyo hakai kama anarudi. Na kwa sababu tunajua Kagemi hawezi kosa mahali ya kulala na alikuwa amekaa huko, sisi tukaambiana wacha twende nyumba. Tukakuja nyumbani. Sasa kutoka wakati huo Nikita akawa pande hiyo, hakurudi hapa. Akakaa kama siku 3 sasa. Ndio sasa siku ya 4 nafikiri kulikuwa on Thursday. Guka yake akapokea simu kutoka Westlands. Kaambia unatakikana hapa kesho. Uje. Guka yake akaenda. Na akaambia aje na Dave. Kaenda na Dave. Kumbe Nikita alikuwa ameenda hospitali ati akapimwa, ati ameshikwa kwa nguvu. Na akaenda hospitali wakampima wakaona ni kweli alitumika. Sasa ndio akasema ni Dave amemnajisi. Na Dave ni anko yake. Ni anko yake. Sasa Dave alikuwa hapa wakati huo na hata hajatoka. Yeye hakuwa mtu wa kutoka toka. Akiwa na haja anatoka anaenda kwa haja yake, anamaliza na anarudi mapema. So tuelewe vizuri. Nikita hayuko kwa siku kama 3. 3. Dave ako hapa. Dave ako hapa, hajatoka na mama ya Nikita ako hapa, wanashida wote pamoja. Lakini kati ya hizi siku 3 ambazo Nikita hayuko, ameenda hospitali. Ameenda hospitali na amepimwa ya kwamba ameshikwa kwa nguvu na ameonekana ni kweli ametumika. Sasa guka yake akaitwa na Dave akaitwa sababu alisema ni Dave ameshika kwa nguvu. Sasa aliitwa hospitali.
alikuwa hospitali. Sasa hospitali ikapeana kwa health worker. Wako hapo tu kwa container. Sasa si health worker ndio walikuwa naitana. Waliitana na wakawa wamepiga ripoti kwa agenda. Sasa yule msichana wa agenda mwenye anafanya kazi na huyo mama wa agenda alitumwa Westlands ili kuhakikisha mambo. Sasa ikawa hapo ndio Dave sasa mambo yake ilianza kuwa ni hali ya kuulizwa maswali. Sasa walienda siku 2 na baba yake na mimi tukaenda siku 2 na yeye na sister yake sasa huyu mama ya Dennis. Mara ya mwisho sasa tukatoka huko, alafu ilikuwa sasa itani Monday. Monday tukaambiwa twende hapa Kagemi hapo Kiros. Hapo ndio huyo mama wa agenda anakuaga na kaofisi. Tulipoenda hapo Kiros ndio sasa tuliingia na tukaongea. Huyo mama nikaona ameita polisi. Akapigia polisi na akakuja. Wakati tulikuwa naongea Nikita akaitwa akakuja juu alikaa na yeye na huko sasa hakurudi. Nikita akakuja, sisi wazazi tukaambiwa tutoke. Tukatoka nje, David akabaki na Nikita. Sasa wakati walikuwa wanaongea ni askari niliona tu ametoka na David amemweka pingo. Sasa hapo ndio David alibebwa. Sasa tukateremka huko kwa chief. Nikita akarudi na huyo mama wa agenda na sisi tukarudi. Sasa kutoka wakati huo David alirudi akaletwa hapa. Tukaenda kumwangalia siku 2 hapa police station. Ya hapa Udhiru Kishagi. Akakuwa hapo siku 1, ya pili akapelekwa kotini Udhiru. Sasa huko alienda akaitika na tukamwangalia kama siku 1, ya pili kesho yake akapelekwa Kikuyu kwa koti. Akaenda akaitika na kutoka siku hiyo sasa alipelekwa Australia. Sasa amekuwa huko Australia na imekuwa ikiwekwa tarehe tukienda hakuna jambo linafanyika. Haitwi, inahairishwa. Tena anapewa tarehe nyingine tunaenda hawaletwi sababu koti nayo ilishomeka. Sasa walisema imechomeka kila kitu, kwa hivyo hakuna kitu inaweza endelea. Sasa walikuwa wanafanyia kwa police station ya hapo. Sasa wenye wanaitika ni wale wa kesi dogo. Sasa imekuwa akiitwa inahairishwa, akiitwa inahairishwa. Sasa wakati huu wenye ulifuata last month ile ingine tulienda alikuwa ameletwa. Lakini wakati huo sasa tena wakasema ati sijui coordinator hayuko. Anaitwaje huyu mwenye anawasilisha makesi mbele ya prosecutor akawa ati hayuko. Kwa hivyo haiwezi fanyika. Wakarudishwa Australia. Sasa tumekuwa tukitaka apewe board. Na hata unapoenda kuuliza prosecutor kwa nini haiendelei, anasema si huyu alikuwa apewe board, mbona hajapewa? Unashindwa sasa kwani nini inaendelea? Sasa alipoitika mara nyingine tena karatasi ya probation ikawa ati tena haiko. Watu wa probation tukawapigia simu wakakuja. Wakasema wao ndio walileta hiyo karatasi na iko huko. Kwa hivyo karatasi ikatafutwa. Walipoingia wao wenyewe huko kutafuta walipata karatasi. Lakini wale wa ndani walisema hakuna karatasi. Sasa huyu wa probation akatoka akatuambia mimi ndio nitalete next time karatasi, nitafika nayo mimi mwenyewe asubuhi. Sitaleta ilale hapa. Sasa wakati tulienda mara hii ya mwisho tulienda tarehe 12. Tulienda hakuletwa, lakini tulipofika tuliambiwa ati aliitika online na hata kuitika kwake roya hakuwa na hakuna mtu mwenye alikuwa. Sasa yeye alipoitwa aliniambia alipoitwa alishindwa sasa afanye nini. Juu yeye anajua ako na roya na hasikii roya akiitika kwa simu. Sasa yeye akaulizwa ama upewe next time. Akasema nipewe time nyingine wakati mwingine. Sasa akapewa date zingine. Sasa akarukishwa miezi ingine mingapi? 2. Sasa imeenda June. Sasa ndio tunashindwa. June ya mwaka huu. Sasa hajawahi pewa board, hajawahi sikizwa
na ni kwa nini tena amepewa tarehe ya mbali. Na bado ako rumande. Na hiyo rumande alienda akapata, alitoka akiwa mgonjwa pneumonia, alafu alipofika huko tena akapata TB. Sasa amekuwa huko akiugua, lakini amerudi ametibiwa, amekuwa sawa. Kwa hivyo tulikuwa tuna shida ni kwa nini hii mambo ina delay, na ni nini iko behind, ama ni nini inafanya isiendelee. Sababu haina mwangaza ile mtu anafanyanga ya kwamba anasimama anaitika, ama inakuwa mwenye makosa ama hauko na makosa, ama umepewa bodi. Hiyo ndio ninashindwa ni kwa nini. Okay. I think ningetaka nitafute Nikita na nitafute huyo mama wa gender mwenye alimsaidia kuandika hiyo ripoti. Ni watu ningetaka kutafutana na wao. Okay. Sasa Poa. Unaitwa nani? Nikita. Sasa Nikita, nikueleze kwamba hatuko hapa kukujudge, tuko hapa kukusikiza. Ndio tuone vile tunaweza saidia uncle tutoke kwa hii situation yenye tuko kama familia, si ndio? Mbona ulienda bila kuambia shosh? Because like alikuwa anajua natoka, lakini hakuwa anajua place nimeenda. Okay. Sasa turudi ile situation imefanya tukakuja siku ya leo ama kutaka kuongea na wewe. Anko wako wapi? Unajua kwenye yako? Ako wapi? Industrial. Sorry, ongea kwa sauti kidogo. Industrial. Na unajua ni kwa nini yako pale? Ni nini kilikusukuma ukaandika ile statement ambayo ilifanya akashikwa? Joli nigonga. Sasa wacha niulize tu outrightly, ni ukweli ama ni uongo kwamba alikushika? Ni uongo. Sasa haikufanyika. Hadi ile statement uliandika kuanzia class 3, mimba kutoa, haikufanyika. Sema kwa maneno yako. Kufanyika. Haikufanyika. Sasa ungetaka anko arudi. Umefanya nini kuhakikisha kwamba anaweza toka, yani kwenda, ama kama ni kotini kwa ako na wakili? Pahali uliandikia statement umeenda kusema kwamba hiyo statement si ya ukweli? Nilienda tu kusema wa withdraw. Juu aliniuliza kama unataka ku withdraw ama unataka iendelee. Mimi nikasema nataka ku withdraw kesi. Wakasema ni sawa. Okay. Ulikuwa unajua mtu akijihusisha na mtu hajafikisha miaka 18 huwa anafungwa miaka mingapi? Ulikuwa unatarajia nini itafanyika? Nilikuwa nadhani tu atashikwa siku moja. Then arudi. Sasa venye hajarudi for the last miezi 8 hivi, mwezi wa 5 mpaka wa 12, hiyo ni miezi 7 plus 3, miezi 10, inaelekea mwaka. Unahisi namna gani? Nisi vibaya. So ungetaka nini ifanyike? Arudi tu. Akirudi utamsingizia kitu ingine ama mtu mwingine wa familia? Umeona madhara yenye inaweza fanyika? Umeona madhara gani? Sasa nimeharibu maisha mwingine. Hebu nieleze ile siku mlikuwa mnaandika hiyo statement, hiyo report, ni nini kiliendelea? Hiyo process ya kuandika hiyo report. Waliniuliza tu maswali na wakaniambia nitoke. Walikupata wapi na mlipatanaje ndio ukajua kwamba statement inaweza andikwa? Mlipatana wapi? Manake niliambiwa kwamba haukuwa hapa for like 3 days then wakaitwa ati kuna kesi. Mlipatana wapi? Mimi nilitoka. Jini nilikuwa nimekasirikia yangu. Katoka. Kaenda nikalala kwa kibanda. The next day nikaamka nikaenda Westlands. Kwenda Westlands ndo wakani connect na madam anaitwa.
Nani walikuconnect? Madaktari. Ulienda Westlands kwa hospitali? Yeah. Kwa nini? Guiding and counseling kwanza. Ndo sasa tukaenda wakanipima, walinipima hizo vitu zao. Ndio sasa ni connect na mtu anaitwa Betty. Betty tukaongea na yeye. Kanipea place ya kustay. Ndo the next day na tukaamka tukaenda hosi ya Nairobi women. After that pia huyo mama alinipima na akaniambia nitoke nje. Mwenye nilikuwa naenda akaingia ndani. Sasa ndo wakatoka na results. Tukaenda sasa kwa police station. Wakapeana hizo documents. Ndo sasa wakaanza kumtafuta. Wakatupea OB. Ndo sasa na the next day tena wakanipeleka kwa mama wa kuandika statement sasa. Sijikumbuka ni wapi. Lakini huko ndo nikaandika statement. Ni nini nilifanya ukafikiria utoke pahali ulikuwa unalala hapo unasema kwa kibanda uende hosi kutafuta guidance and counseling? Kukasirika. Ulikuwa umekasirika? Ulikuwa umekasirikia anko ama nani hapa? Anko. Ulikuwa umejamii yote siku 3? Nilikuwa nimemkasirikianga. Ulikuwa umemkasirikia kwa nini? Alikuwa ananichapa. Kwa nini alikuwa anakuchapa? Pia alikuwa ananikataza kwenda kwa rafiki zangu. Sorry? Alikuwa ananikataza kwenda kwa rafiki zangu wa shule. Alikuwa anafanya vibaya kukataza? Alikuwa anafanya vibaya kunichapa. Akikuchapa, akikukataza ulikuwa unasikia? Nilikuwa nimesikia saa zingine. Lakini unajua ile akinipata kwa rafiki yangu nikirudi alikuwa ananichapa. Okay. Sasa Waswahili walisema hasira? Hasara. Sasa tumeingia kwa hasara. Haya, ungetaka nini ifanyike sasa kuanzia hapa tulipo? Ningetaka tu atoke. Na watoto wengine wenzako ambao wanaweza kuwa wanapitia njia kama hiyo ya hasira alafu wasingizie mtu. Mbona uliamua kumsingizia kitu kama hiyo? Si ungeenda tu useme anakuchapa, huwa anakuchapa. Nani alikuwa advise ati that is the best thing to do? Hakuna. Mbona hukwenda kuripoti kwamba huwa anakuchapa? Kono na mimi ndo nitachapu. Na wenye unaripotia? Okay, kwa watoto wengine ungewaambia nini? Because wewe umeona ile hasara ambayo hasira inaweza leta. Wakikasirika. Before I take a step, wafikirie kwanza. Na before I take a step, watafute mtu mkubwa wa kuongea na yeye, ndio mwambie huyo mtu mkubwa mu-advise. Asiende kwa mtoto mwenzake. Aende kwa mtu mkubwa, mwambie shida zake, ama aende guiding and counseling. Hivyo ndo atasaidika. Ama kama kuna hasira sana, achukue just a book, write everything. At least ata feel better. Atakuwa relieved. Una regret? Kiaje na kwa nini? Ni nini kila siku ambayo unafikiria kwa hali ya mko wako? What comes to your mind? Like maisha mbaya. Maisha mbaya kiaje? Like uko sika uko nje. Unaona? Uko ni kama place umefungiwa. Unaona? Lakini huko ndio unaona naweza enda tafute kazi. Sasa uko nimemfungia, haizi tafuta kazi ama haizi endelesha maisha yake. Na tangu waingie ushaimuona? Mara moja. Mlizungumza? Tuliongea. Mlikuwa mnazungumzia nini? Like ameniforgive. Na mimi nimemforgive. Like sasa tuna grudge. Tuko sawa. Okay. Situation kama hiyo ulikuwa umefikiria vile inaweza affect familia
considering that your brother ni msik? Ulifanya tu na hasira. Hasira, by the way, sasa hasira zimepungua. Najua pia mimi naogopa sasa. Hasira zimepungua. Sina hasira. Hauna hasira. Na going forward, utamanage aje hiyo hasira? Sasa sina hasira. Na sometimes nikikaa hivi nifikiria mambo, I just do my hobbies and nafanya, tunajaribu kufanya kenye itafanya niache kufikiria. Nikuulize, ungetaka hii familia yenu wakutreat namna gani? Maybe wao wakutreat venye wewe unataka, ungetaka wakutreat namna gani? Jiongee, sema kutoke. Okay. Wapende tu everyone equally. Sorry? Wapende tu everyone equally. Equally. Una feel kama upendo equally? Kuna watu wanapenda kukuliko? Sometimes. Sometimes? Na feeling ni kama wanapenda wengine sana kunishinda. Okay. Nikita alikuja kuomba msamaha lini? Alipokuwa huko sasa, alikuja mwenyewe kwangu. Kaniambia pale kazini. Kaniambia shosh, mko aje? Kaambia tuko wazima. Kamwambia tuko tu. Mbona umepotea? Kaniambia nimeambiwa nikae na huko nisikuja nyumbani sababu anaona kama Defu anaweza kuwa nyumbani. Walifikiria yeye ako nyumbani. Nikamwambia Defu alishikwa na ako rumande, kwa hivyo hayuko nyumbani, wewe unaweza kuja nyumba. Sasa akakuja. Yeye mwenyewe alikuja akaniambia hata hatusikizani na wale wananitoa hapa, wananipeleka kwa mwingine, wananitoa kwa huyo, wananipeleka kwa mwingine. Ngoja kidogo, ni akina nani hao? Hawa huyo mama wa jenda. Anamtoa, anampeleka, anampeana kwa huyo mama mwingine mwenye anamfanyia kazi. Anakaa huko kwa muda, wakikosana tena anarushwa pengine kwa mama mwingine. Mara ya mwisho alikuwa amesikia ya kwamba baba ya Nikita anakaa Kagemi na nyanya yao. Sasa si ndio walitafuta huyo baba yake na nyanya yake. Akawaongelesha, akawaambia mkae na huyu mtoto, akipotea nyinyi nitauliza. Sasa wakakaa na yeye kwa muda. Mtoto akaona mimi sitakaa hapa tena, wacha nirudi nyumbani. Tukaongea na nyanya yao, nikamwambia mtoto amerudi na ako hapa. Akasema ni sawa, kama ako huko nitaenda kwa Betty nimwambie ako huko. Sasa wakati alikuwa huko walikuwa wamenunua bag ati mtoto apelekwe shule, na ili hali hata hapa alikuwa amesema hataki shule. Sasa hawakujua hataki. Sasa huko akajua ya kwamba wanampangia shule, akarudi pande hii. Sasa alipokuja ndio alisema anajuta sana. Juu hakufikiria hivyo ati ndio itaenda. Hebu tupe picha ya vile mlikuwa mmekaa ndio awaletee hiyo habari. Tulikaa na guka yake. Mama yake hakuwa. Tulikaa na guka yake huko ndani. Tukaongea, akasema yeye kwenye amekuwa kwa kina Betty amepelekwa hivi na hivi, na ile maisha amekaa hataki. Kwa hivyo ameona heri arudi nyumbani. Sasa akakuja nyumbani, ndio sasa tulikuwa tunaongea. Akasema mimi najuta sababu si kufikiria itafika hapo. Mimi nilifikiria ni kitu rahisi tu, ataenda vile mtu anawekagwa ndani, achapwe kidogo ama ashiriwe kesho yake. Sasa nilimwekelea kwa sababu ya vile nikitoka shule, alikuwa anatokaga shule, anakuja anabadilisha nguo. Amefika hapa kama saa 12 juu alikuwa anasoma Rulesho. Anabadilisha nguo, anatoka. Sasa Dave naye alikuwa anasoma. Yeye alikuwa anakujaga either weekend ama wakati amefunga shule. Sasa alikuwa anakaa kama wiki mbili, anakuja wiki ile ingine. Sasa si alikuja akaambiwa na Dennis vile Nikita ana behave. Akitoka shule anakuja anabadilisha nguo, anarudi saa 3 ya usiku. Juu mimi si yuko. Sasa akirudi si anapata hawa. Hivyo sasa ndio David akakuja. Siku ingine Nikita akaja kutoka shule, akaja akafanya vile tu amezoea kubadilisha nguo, akatoka. Akaambiwa na uchuge usisherewe, usikuje usiku. Hiyo kuendaga kwa marafiki jioni si sawa.
wakati wa weekend ndio mtu anatafutanaga na marafiki na utakatazwa. Sasa ndio akafanya hivyo the following days. Dave alikuja kama Saturday, Sunday anakuwa, alafu anarudi jioni ya Sunday. Sasa ndio tena weekend nyingine Dave akakuja. Nikita tena akakuja akafanya vile amezoea kubadilisha na kutoka. Sasa siku hiyo alienda akakosa kurudi. Akalala nje. Sasa alipokuja akapatana na Dave. Dave sasa hapo ndio alikosania akamchapa. Sasa alipomchapa hapo ndio aliweka kama grudge. Ana hata hiyo kuchapwa mama yake pia alipokuja akaambiwa mambo alichapana na yeye akachapa Nikita. Kwa hivyo sasa ilikuwa wameungana wawili kukataza Nikita. Kwa hivyo Nikita aliweka grudge kwa andiko yake ya kwamba kila wakati akienda anamchapa. Juu aliambiwa hutaendelea na hii maisha ama hiyo tabia yenye unaendelea nayo nikiwa hapa. Sababu si hutaenda vibaya nikiona. Ninakukataza ili uwe mzuri na uweze kusoma. Lakini Nikita hakutaka. Akipotea akijua atapata andiko yake, alienda akalala na huko nje. Sasa akirudi anachapwa, hapo ndio alikuja akaweka kama kuna ile kukasirika juu ni mtu wa hasira. Hata mimi mwenyewe tukiongea naye hapa asikia amekasirika, anatoka anaenda. Hata kama kuna jambo alikuwa anafanya anaiachia hapo. Kwa hivyo akakasirikia Dave na akaweka grudge. Na wakati mwingine akaniambia kabla hajafanya hii mambo yote. Kaniambia nitahakikisha siku moja Dave atalala sel ama atafugwa. Kwa sababu ya kunichapa. Na ananizuia kwenda kwa marafiki yangu. Sasa hakuna pahali walikupatana kimapenzi? Hawakupatana mahali. Juu huyu mtoto huyu amekuwa kwa hii nyumba na David amekuwa shule. Wakati David anakuja anapata huyu wako. David anasoma wapi? Alikuwa anasoma Bible school. Inaitwa Genesis. Gospel Garden hapa Limuru. Alikuwa akikuja idha aje weekend moja, anaruka zingine mbili, anakuja ingine. Na akiingia hiyo weekend, alikuwa wakati mwingine akiingia, anaenda Shokimau. Alikuwa anafungua kanisa huko. Sasa akiingia tu ni salamu, nimekuja mam, mtanitumia fare ya kurudi, nimeenda Shokimau. Sasa amekuwa hawapatani. Kwa hivyo ndio sisi tunashindwa hii walipatania wapi, sababu tumekuwa hapa kwa hapa. Wakati Dave amekuwa hapa, huyu amekuwa wakati wote, na huyu amekuwa mgonjwa kwa muda, hata ni leo unaona ni mzuri. Amekuwa mgonjwa, ameishi kulala hapa. Nimekuwa nikipeleka choo, nimekuwa nikiletea chakula. Kwa hivyo hakuna wakati hiyo muda yote huyu hajatoka hapa. Hilo jambo la kwamba msichana ataekelea ama atasingizia anko yake na wote ni damu yako, unalibeba namna gani na limefanyia nini hii familia? Liko na uzito kwetu. Sababu hata wakati huu ni kutulia, tumeenda tukitulia kidogo. Unajua jambo likikaa sana, ukisikia uchungu unafikaga mahali Mungu anakusaidia, unaanza kulikava. Unaanza kuona sasa vile ilienda ni sawa tu. Mungu afanye vile anaona. Lakini tunaendelea kuomba Mungu afanye vile inatakikana iwe. Kwa haki. Na iwe mambo yenye inajileta na hata iwe kufungua kwa familia. Sababu ilitupata kwanza wakati tuko na uzito mwingi. Huyu alikuwa hospitali. Tunataka kumuangalia, tunataka pesa ipatikane hivyo. Sasa nayo ile jambo ikajiwekelea juu ya ile ingine. Hata igawa hiyo mambo haiku yani alisikiwa hapa, lakini mambo yenye anaongea Nikita anaongea habari ya nyumba ingine tulikuwa na huko. Sasa hiyo bado huyu alikuwa mgonjwa na alikuwa amelala. Hasemi ilifanyika hapa? Si hapa. Anasema ilifanyika kwa nyumba ingine tulikuwa tunakaa na huko. Mlitoka huko lini? Tulitoka kama mwaka moja sasa unaenda kuisha. So anasema mambo ilifanyika sasa ile amestaki anasema mwezi tulikuwa hapa. Lakini ile mambo amestate yenye ameandika ni mwaka wa 2022. Na ni gani hayo? Sasa si ni hiyo tu. Hiyo ya ni hiyo tu.
Sasa anajaribu kusema kutoka Costa del Sol ati anko yake amekuwa naona. Sasa alipokuja nikamuuliza haya yote mambo ilitoka wapi? Akaniambia aliambiwa aongeze mambo mengi na mambo yenye itaonyesha ya kwamba kweli hiyo jambo liko sawa huyu amefanya ili liweze kukubalika. Sasa aliandika mambo ya kutoka akiwa stradidiri. Na ni alipataga mimba na niko yake akamsaidia nini Pius akatoa. Sasa hivyo class 3. Sasa class 3 hata hakuwa ameanza mambo yake, alipata mimba wapi? Na niko yake hakuwa, alikuwa akikaa mahali ingine kunaitwa kwa NGO ingine inaitwaje hii ya Sadak Awana alikuwa anakaa huko. Na wenye kumwambia aandike ni akina nani? Ni huyu mama wa jenda, huyo mwenye alipatianwa kwake kutoka Westlands ili amlete kwa Betty. Interest ya huyo mama inaweza kuwa ni nini? Huyo mama interest yake nikisikia kwa mama mwingine mwenye alituongoza kwa Roya, alituambia huyu mama ni anakaaga kama NGO, yani anasaidiangwa kwa nini kutoka Amerika, kutoka nje. Hawa watu wakishikwa inakuanga anasaidiwa kutoka huko, anapewa nguvu ya kwamba ameweza kufaulu kusaidia wasichana wake wa Kenya. Sasa hapo ndio alituambia hiyo ako against pesa. Anataka pesa. Anataka pesa kutoka nje. Sasa ukisikia hivyo, mtoto wako wako rumande, hajashtakiwa sababu sasa kesi iko tu hapo ni mention. Ni mzigo wa aina gani kwako? Ni mzito kwangu na hata ninashindwa nifanye nini, juu kama kuna jambo mtu angeweza kufanya, ama uende ofisi fulani uweze kuuliza na useme vile mambo ilikuwa, na uulize kama kweli ni haki mtu kukaa kwa rumande hiyo muda yote ambayo hajui ni mambo gani itatokea, ama itatokea afungwe, ama itatokea ikuwe aje. Juu afadhali mtu awe anafanya kesi usikie leo tulienda ilisikizwa ikafanyika hivi na hivi na tunasikia imefika mahali fulani. Kwa hivyo hiyo ingekuwa inafanya rahisi hata kwa mioyo, lakini hili jambo limekuwa lizito hata kwa familia. Juu tumejaribu, hata watu wote nyumbani wanaulizaga kila siku, imeendaje na yule kijana? Mbona wamemweka kwa rumande hiyo muda yote? Tunawaambia hata sisi tumeshindwa. Tunajaribu kufuatilia lakini hatuna njia ya kufuata. Ndio David ashikwe. Nikita aliandika statement. Sasa mumefanya hatua gani kuhakikisha kwamba ameenda akaandika ingine ya kucounter ama ya kuondoa? Hatujafanya hatua hiyo. Tumekaa tu hivyo sababu hatujui tufanye nini. Sisi tunangojea ati ipate nafasi aitike kotini. Nafikiri mngekuwa mumeenda pahali aliandikia statement akaandika ya pili ya kucancel ama kucounter ile ya kwanza. Sasa hii yenye aliandikia huko hawezi kubali kutuona sisi. Sasa nyinyi mnaenda police station nyinyi wenyewe? Hii police station hii yenye ina nini ilipokelea nini? Ndio atoe statement ya inaitagwa ya kurecount, yani ile kitu tulifanya wakati tulikuwa huko, wakati haka karatasi ka probation kalikosa. Alipokuja huyo wa probation alikuta tumeenda na Nikita sababu tuliambiwa tuende na yeye. Sasa wakati aliitwa ili atoe ushuhuda wake ama aseme, juu tulikuwa tunaenda ili aseme ame withdraw, haikuwa ukweli. Sasa wakati jaji aliuliza Maina amekuja, akaambiwa ako. Sasa akasema karatasi ya probation yapewe. Ndio ilitafutwa ikawa ati hakuna. Sasa wakati ilikosa, huyo wa probation alisema hata ni vizuri nimeona Nikita, nataka kuongea naye, nipeeni ruhusa. Tukamwambia ongea na yeye. Sasa akaenda akamwambia Nikita, akamwambia mimi nimeamua kutoa sababu haikuwa ukweli. Nilikuwa nimewekelea niko yangu. Na akamwambia ni kusurutishwa ama ni kufosiwa ama ni nini. Akasema hakuna mtu ameniforce, mimi ndio niliandikisha na mimi ndio nataka kutoa sababu haikuwa ukweli.
Sasa akamwambia kuna ile bill, kuna board, kuna hiyo ku-withdraw. Unataka gani? Akamwambia mimi nataka ku-withdraw. Sasa akakuja na yeye kwangu akaniambia ati sasa ameona hata ile karatasi atawachana nayo, aende aandike karatasi nyingine ya kusema Nikita anataka kuondoa. Kwa hivyo sasa nafikiri sasa karatasi ya probation ameandika tofauti na ile ya kwanza ya kusema mtoto anataka kuondoa. Kwa vile mnaishi mkiwa extended, kwamba nyinyi ni wazazi, mko na watoto, alafu wao watoto wako na watoto wao, mnaishi pamoja. Sasa huyu ni mmoja wenu ambaye ameaccuse mwingine mmoja wenu. Mnachukuliaje Nikita kama familia? Sasa sababu damu ni mzito kuliko maji, tugali tunampokea kama mwana, sababu yeye ni mmoja wetu. Kwa hivyo tukaona shetani naye, tuliweka shetani ndani, sababu mambo mengine hayafanyikagi tu hivyo tu, lakini kuna mwenye kuleta mabaya kuweka kwa mawazo ya mtu. Hivyo tukaona pengine Nikita aliona kwa sababu ya ile raha yake anakatazwa nje, awekelee ama awe alipata mawaidha kutoka kwa mtu ama watoto wengine. Amwekelee ili amuondokee jiani ili aweze kufanya vile anataka. Kwa hivyo ndio tulifikiria pengine aliona afanye hivyo ili huyu aondoe huyu kwa kumpinga kwa mambo yake. Juu akifika hapa kama anko hayuko, yeye anaweza enda popote. Kama jana si unaona aliingia, alijitayarisha, hakuniambia kitu, mimi nakuta Nikita alikuja ati akajitayarisha na alijitayarisha kama anatoka nje ya hapa. Kwa hivyo hayuko. Sasa nilikuta tu ameenda. Kwa hivyo ako na uhuru ya kuondoka na kurudi saa ile anataka. Na wakati mwingi sasa hata akiwa amerudi hapa si ati analalanga hapa. Kama jana alilala hapa, lakini siku zingine yeye akitaka kwenda anaenda kama siku 2-3. Unamuona tena ametokezea ama unasikia ameonekana huko kwa barabara akitembea na marafiki. Hivyo hapa hata aliporudi hakai. Kwa hivyo ni kama alitaka freedom yake. Na kwa sababu alitaka hata kuasha shule, alikaa amepata uhuru. Na sababu sasa wakati huu huwezi kumwambia mambo na shule ama ujaribu kwenda kwa government useme amekataa shule kwa sababu ya yale mambo yako. Sasa huwezi sema jambo mpaka mambo iishe ndio uweze kusimamisha mtoto. Sasa maombi yako ni gani? Maombi yangu ni David apate haki yake, hata kama hatatoka apewe board, afanyie kesi nje, badala ya kuteseka huko kwa romande. Juu hiyo muda amekaa romande ni mingi. Mimi hata sikujuanga ati mtu anaweza kaa romande hiyo muda yote. Nilijua romande ni kwa mwezi, alafu unaingia kwa kesi, unaanza kufanya kesi. Lakini sasa hii imeenda too much na imeenda zaidi, vile sasa inaendelea kufinyiria mawazo ama inafanya mtu awe na stress. Kwa sababu unafikiria habari ya yule mtoto, sababu unasikia kiungo chako kikiwa kiko mahali kimefinyiriwa, pia wewe unasikia hauna ile breakthrough ya kazi zako ama kufanya mambo yako ukiwa na uwazi ama ile furaha na amani. Juu kila kitu hata ukipata kidogo pengine ufikirie vile atapata kakitu akule na murushia. Sasa hiyo ndio inakuwa hatuna amani yani. Sababu naona ugonjwa ikiwa huyu ni Nikita, huyo ni David. Sasa mambo imekaa kama familia, hata tukashindwa ni nini inatupata. Na nini hii inaingilia kwetu. Nini inasababisha familia. Hapo awali mlikuwa tu sawa? Tulikuwa sawa na tuko watu wenye furaha. Tulikuwa tunashiriki maombi ya asubuhi pamoja. Jioni tunasoma Bible. Sunday tunaenda kanisa. Yani tuko watu ambao ni watu wanajua Mungu. Lakini mambo haya, wacha niseme shetani aliyatia ndani ya mmoja mwenye alikuwa na weakness ya kutumika. Na sio kazi Nikita anafanya? Nikita hafanyi kazi. Nikita ni wa miaka 14, mtu ako shule. Na wakati wa mwisho kwa shule ilikuwa lini? Ilikuwa ni tamu amekuwa hayuko.
na ile tamu ingine last year hakufanya mtihani wa hii grade kwenda grade ingine. Alikataa kabla ya wiki mbili za mtihani, hakuenda. Mtihani tu ilitangazwa ya kwamba iko. Hakurudi shule tena. Na huwa anasema anataka kufanya nini? Juzi wakati tulikuwa tumeenda huko aliogeleshwa na lawyer. Aliogeleshwa na mama mwingine mwenye analeta lawyer wa health. Akasema yeye anataka kujifundisha salon. Yani beauty. Ndio alisema yeye, hata alimwambia yeye hataki shule. Na marafiki ambao wanatembelea wewe unawajua? Najua mmoja tu ako hapa chini. Unajua wanasema nionyeshe marafiki zako nikujue. Wewe ukiwaangalia marafiki unaona ni wa aina gani? Huyo msichana mwenye yako hapa, yeye hana ile, yani hata saa ingine hawatembeagi vizuri na yeye sana. Lakini kulala analalaga kwao, wako marafiki kabisa, lakini kuna ile mambo, ile mtu anakuaga, ako na principles zake huyo msichana. Kwa hivyo hawezi, kuna mambo hawezi pita zaidi. Huyo akitaka wapite zaidi, anamwambia wewe songa, mimi ni siwezi enda. Hivyo unakuta sasa unamkuta, lakini hajui, yani anajua Nikita ameenda mahali fulani, lakini yeye hakuenda. Okay. Wakati mwingine anakuja anajitayarisha, anaenda, anasema anapiga simu usiku, anasema hataweza kufika, atakuja kesho. Mwambia ni sawa kama uko safe. Kwa hivi sasa tukitaka kupata huyo Nikita, sisi tutamtoa wapi? Saa hii siwezi sema. Sababu sasa nilikuwa nimetumana kwa huyo msichana, akawa hayuko, wamefunga kwa hawako. Sasa labda sasa huyo msichana tumpate jioni. Tusikie kama walikuwa na yeye leo ama waliwashana siku gani. Sasa hujui yuko wapi? Sijui zaidi ya hapo. Na kesi ikiisha, mtaishi namna gani kama familia? Mambo itarudi tu pahali mlikuwa? Hapana. Sasa David akitoka ataenda, tumepanga ataenda kukaa na brother yake huyo Theuri. Na Nikita akikubali akae hapa ni sawa. Na kama hataki naweza enda akae na mama yake. Juu tulikuwa hata tumemtoa hapa. Nikamwambia vile tuliona vile anaenda, nikaambia mama yake huyu mtoto anaonekana atapotea. Kwa hivyo sababu mimi sipatikani ili niweze kumfuatilia, chukua ukae na yeye umwangalie. Sasa alipoenda kwa mama yake, aliwekewa masaa ya kwenda shule na ya kurudi. Usipitishe hii masaa. Sasa hiyo ndio tena alikuja akaniambia mimi sitakaa kwa mama tena, mimi wananipimia masaa. Mimi siwezi enda kwa marafiki, hata siwezi enda dancing na ninaedaga. Sasa siwezi fanya jambo lolote, kwa hivyo sitaki kukaa huko. Na akakataa na akaja. Sasa akawasha kila kitu huko. Swali ya mtazamaji. Kwa sababu niko hapa nimuulizie swali. Anajiuliza kwa nini Nikita haishi na mama yake? Mama yake naishi na si baba ya Nikita huyo. Sasa ni mwenye amemuoa. Wako na mtoto mmoja pande hiyo sasa. Sasa wanakaa na yeye. Kwa hivyo sasa ile kukaa na stepfather, ndio hiyo sasa alikaa huko, akaona anapimiwa masaa na agaliliwa saa, akaambiwa saa 12 unatakiwa uwe hapa. Sasa yeye hataki hiyo kuulizwa ulikuwa wapi, umechelewa wapi, kwa nini umekosa kufika mapema. Yani hataki kuzuiliwa kwa njia yoyote. Hataki, anataka freedom yake. Akitaka kwenda dancing, anapitia akitoka shule, ama Saturdays anaenda kutembea vile anataka. Saa ingine anasemaga nimetoka shooting, nimeenda town, nimeenda wapi, alafu anarudi. Lakini sasa hapa ambapo amepata freedom ameharibu. Sasa hapa akirudi, yeye anakuja tu, hata Defu kama angekuwa hapa yeye hana shida na yeye. Yani hawajadharauliana ile ya kusema ati ulinifanyia ama ulinistaki. Sababu hata wakati tulikuwa pale kotini, alisema tumpeleke asalimie Dave, tukampeleka. Sasa hata alipomsalimia alirudi kutoka na kilio kingi, akalia akasema hakuwa anataka hivyo. Sasa tunaona kujuta kwake. Na ile mambo alisema inaonekana ni kweli, haikuwa ya ukweli. Ni kama mambo ilikuwa amesukumiwa, ongeza hii, tengeneza hivi, ndio iwe jambo. Sasa mko na wakili? Mko na wakili? Tuko naye. Nikita ameandika kuna kitu inaitwa affidavit.
Yani unaenda unaswear kwa wakili. Ameandika hiyo. Wakili wetu, wakili wa Defu. Nikita, Nikita nafaa kwenda swear. Kuna kitu inaitwa affidavit ama ni kama kiapo. Kwa wakili wa Defu sasa. Ya kusema hayo mambo yote si ukweli nini niliambiwa yeye mwenyewe. Haijafika hapo. Anafaa, I think inafaa kufanyika hivyo. Ndio mkuwe na defense. Kwa sababu hawezi tuenda akasimama kotini akasema nime-withdraw. Okay. Yes. Sawa. Ungetaka kupeana nambari yako ya simu ma? Kabla tuende hapo, pole. Tueleze kuhusu huyu kijana ambaye ni mgonjwa. Kijana aligojeka kama hajaenda secondary alipofanya mtihani wa standard 8. Ako na miaka mingapi? Sasa ako na 17 anaelekea 18. Sasa aligojeka tu wakati alifanya 8. Vile vijana wana sasa akikuwa mkubwa si tunampeleka huko kwa jandoni. Alafu akarudi akapona. Sasa ikawa tukampeleka form 1. Alikuwa alisoma kama wiki 2, sijui kama iliisha tamu. Akagojeka. Kutokana na ugonjwa wake alifikishia, tuliona guka yake amesahau simu. Tukamwambia shika simu, kibishia guka. Akamkibishia. Kumkibishia kufika kukaribia penye yako alipowaita ili wasimame. Akaanza kuzunguka hivi, alisikia kisungusungu akataka kuanguka. Sasa guka yake alikibia akamshikilia. Sasa kutoka hapo hiyo ugonjwa ikawa ya roho. Sasa ndio aliporudishwa nyumbani, aliporara, akavura mpaka tukapeleka hospitali. Wakampima, wakasema hana damu ya kutosha. Sasa akaambiwa kule vitu za damu, mara akatibiwa H pylori. Tena akaambiwa si H pylori. Sasa tukapeleka Bagathi. Kupeleka Bagathi ndio alimpima kila kitu. Wakakosa ugonjwa na wakataka kutuma damu yake Kenyatta. Sasa damu ilitolewa mara kama 2, mara ya mwisho ilianguka ikapasuka. Daktari akasema heri apelekwe Kenyatta yeye mwenyewe kuliko damu ishinde ikitolewa kupelekwa. Sasa wakamu-discharge tukapeleka Kenyatta. Sasa Kenyatta amekuwa alilala Kenyatta. Ulilala miezi? Wiki 2. Akatimbiwa, roho ikasetiwa kiasi. Akarudi vizuri, akarudi nyumbani. Sasa amekuwa akisidiwa, tunarudisha, anatibiwa, akirudi sawa, tunarudisha. Sasa hiyo ndio maisha tumekuwa nayo. Tukitarajia anaweza pata surgery, lakini bado hatujapata. Surgery ya kufanya nini? Ya roho ilionekana iko na kakitu. Mahali inafunguka hivi, ili ijifunge hivi. Hapa kuna kakitu kanakuja kanataka kufunga hii shimo ya sijui ni ya kuingiza ama ya kutoa. Hapa kanataka kukuja hapa juu. Sasa hako kakitu kenye kamezalilia ndio inatakikanaga daktari atoe. Okay. Sasa unasema familia imepatwa na mambo matatu. Ugonjwa, kesi. Na kesi. Na kesi imetokana na mmoja wenu. Mambo ni mazito mama. Ni mazito. Ombi lako ni mtoto wako atokee rumande na kesi ishe. Kama hiyo kesi haingekuwa, sasa hivi familia maisha ingekuwa namna gani? Tungekuwa nafuu kidogo. Sababu hata kama dawa za yule zinatukibisha kila wiki giribiri. Sasa heri tungejuaga tunakibishana na dawa kuliko kusikia tena tumejeruhiwa pande ingine tena tunaponya kinonda ingine ambayo tena inaremea. Nikita hakuwa anajua kwamba mtu akiwa na kesi ya kuhusika kimapenzi na mtoto ama mtu ambaye hajafikisha miaka 18, mtu huwa anafungwa miaka kama 35. Hakuwa anajua haya. Hajui kitu. Hajui. Ni ile msisimuko wa usichana sasa ndio anaanza kukua kasichana kenye kanajua mambo, kanajua hasa wasichana wa siku hizi wako na ujuaji mwingi. Hata anajua kuliko wewe mzazi.
Hata ukimwambia jambo, ukienda hivi utapata hivi na hivi, ni hatari. Yeye anakuambia mimi siwezi, mimi najua kujilinda, unaona? Sasa yeye anajua hata kuliko wewe, kumbe hata alijua njia za kujilinda kabla hata wewe hujamwambia. Unaenda ukimwambia polepole ili uweze kumsaidia, lakini yeye amejua zaidi yako. Kwa hivyo wako na ile kujua zaidi kuliko wewe. Unaenda step by step ukimfundisha jambo, lakini yeye ako zaidi yako, amejua mambo zaidi. Sasa ako ile ya kushikana na marafiki ya mimi siwezi ambiwa, mimi siwezi fanyiwa, mimi siwezi katazwa hizi vile nataka, lazima nifanye kenye nataka. Ako hivyo. Yaani ni mtu wa hasira. Na mtu wa kufikiria jambo saa hiyo na anailifanya. Ndio akifika kwa hii nyumba hata afikirie, yani akasirike kidogo. Anakimbia na huko anachukua vitu zake, anaanza kuweka kwa bag. Anasema mimi naenda na hamtaniona tena. Hata kuna siku hapa alichapwa na mama yake. Akamwambia shika hizi visu, anamletea visu kama 5. Anamwambia shika niue mam, niondoke niue. Mama ananipatia visu, na shika anarudisha padei. Kachukua kamba hizi za stima. Kafunganisha akaenda akafunga huko juu. Akapanda ati anataka kujihang. Akaambia na mama yake unataka kujinyonga. Mimi nikamuuliza, Nikita unataka kujinyonga? Akasema wacha nikufe niwaondoke sababu mnanifinyia maisha, hakuna mtu anakubali kenye ninafanya. Hakuna mtu yani ile kuappreciate kenye anafanya, yani hatuoni kama ile anafanya ni sawa. Yeye anataka awashiriwe awe na life yake mwenyewe. Sasa ikawa tukakata hizo kamba na tukaongelesha mama wa nyumba 10. Sasa akamuita wakati mwingine akamuongelesha. Sasa si akatulia wakati huo na akaendelea kuja nyumbani wakati mwingine na mwingine. Sasa amekuwa akilala siku 2, wiki moja halali, siku 2, wiki moja halali. Na akiingia kwa hii nyumba hata umwambie nifanyie kitu hata hawezi. Hawezi kubali. Hata akilala kwa kitanda mwambie tandika hiyo kitanda, hawezi. Kimwambia nichukulie mtungi hapa kwa mfereji, hawezi. Niulize, hakuna kitu anatumia? Hiyo ndio mimi sijui sasa. Hiyo ndio mimi. Lakini kuna wakati alikujanga nikaambiwa na watoto, huyu kijana wao alimuona akiwa mlevi. Na siku hiyo hakukubali nimpate. Tena siku ya pili tena alikuja tena akaja tena akiwa mlevi, lakini nilikuta ati amelala. Sasa sikutaka kukoroga ile mambo ili asije tena akaanza kusoba vitu zake na sababu hatutaki atoroke. Sababu tuko na kesi wapi? Akipotea akosekane tena itakuwaje? Sasa tunajaribu ile kesi ionekane suluhu, tuweze kuona vile naye tutampeleka. Zile ripoti ziliandikwa, ile ripoti ya daktari uliiona? Uliiona wewe? Ripoti yake ya daktari. Niliona. Uko nayo ama iko wapi? Iko. Ile inaonyesha tu picha. Hiyo yenye inasema vile hiyo yenye alifanyiwa examination na daktari. Iko. Hiyo iko yenye inaonyesha tu picha vile tunakaanga. Hiyo ningetaka kuiona pia. Okay. Kidogo tu utatupatia. Wacha turudi kwa kijana. Surgery yake inahitaji pesa ngapi? Surgery yake ilikuwa inahitaji 1.5. Lakini walikuwa wamekubali SHA ilipe 942,000. Ilikuwa imesimamia SHA, lakini tulikuwa tunakosa hizi 6. Okay. Yenye hata tulishagisha kwa soko hivi, zimetumika na hii matibabu yake ya ingine yenye imekuja baadaye. Juu alirudi akagojeka, miguu ikatoboka, vinonda ikafika mpaka hapa, hata ni saa hii namalizia mangozi ya mwisho kutoka. Akarazwa Kenyatta sababu ya hiyo mangozi, hiyo miguu ikatibiwa. Sasa amerudi, sasa imekuwa akidresiwa kila mara. Sasa ndio hiyo, sasa hiyo Kenya tulikuwa tumerisi kidogo, imeenda imekuliwa hivyo. Sasa hii ni tuna struggle na pesa ya dawa kila wiki. Tukiwa hatuna lazima tukope sababu hawezi kaa bila dawa. Akikaa siku moja bila dawa unaanza kuona ameanza kuhura.
Na sister yake ndiye mwenye hii kesi. Sasa hiyo mambo ndio imekuwa magumu kwetu na ni mazito. Ila tu tunajikaza sababu tunamshukuru Mungu, maana tukimuelewa yeye anajua kuhandle kila kitu. Anajua kutusaidia. Ungetaka kupeana nambari yako ya simu? 07 1625 3073. Irudia. 1625 3073. Umeregister na jina gani? Kuregister Eunice Nyambura Ektara. Ektara. Ekitara. Ekitara. Okay. Asante sana kwa wakati wako na pole kwa hayo masaibu yote ambayo yamepata hii familia. Lakini sasa pia karibu kwa hii familia kubwa ya Tuko. Asante. Usijisikie kama unatembea peke yako. Najua watatembea na wewe kwa njia moja ama nyingine. Asante sana. Mungu awabariki sana. Karibu. Kwa ajili ya kututembelea na kutufikiria. Karibu. Tumeshukuru. Tuko family, I think teenage and adolescents can make you do crazy things. But now, this case is quite unique because this girl's brother is sick and now she has dragged her family into the courtrooms fighting for justice for one of them, her uncle. And as she says, it was out of revenge just because she wanted her freedom. Where does that leave the family and their relationships? That's the kind of stories we have here. Families are going through a lot. How can we work with this family? How can we work with Mama John and Mama David? How can we work with them? My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching. Until next time, God bless, and let's be a little cautious about the things we may accuse others of doing against us, maybe because of revenge or anger.